Mamdan ataka Marekani mkamate Netanyahu kwa uhalifu wa kivita. Meya wa jiji la New York, Zohran Mamdan, amemtaja waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwa ni mhalifu wa kivita na kuitaka serikali ya Marekani kutekeleza hati ya kukamatwa kwake iliyotolewa na mahakama ya kimataifa jinai ICC iwapo atatia mguu katika ardhi ya Marekani. Mamdan amesisitiza kwenye ujumbe wa video uliowekwa kwenye mtandao wake wa X kwamba Benjamin Netanyahu ni mhalifu wa kivita, msanifu mkuu wa mauaji ya halaiki ya kutisha dhidi ya watu wa Palestina. Amesema kuwa Netanyahu anawajibika moja kwa moja kwa maangamizi ya zaidi ya Wapalestina 73,000, kulenga makusudi hospitali na kuzuia upatikanaji wa chakula na misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina wanaoteseka kwenye ukanda wa Gaza. Ni vyema kukumbusha kuwa ICC ilitoa hati za kukamatwa mnamo Novemba 2024 kwa Netanyahu na alikuwa waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant kutokana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika vita vya Gaza. Mamdan ameonya kuwa Marekani ina sehemu kubwa ya dhima katika jinai hizi, akisema sisi kama Marekani tunafadhili mabomu yanayotekeleza mauaji haya. Ameongeza kwa msisitizo kwamba kuna sababu ya msingi iliyoifanya mahakama ya kimataifa jinai kutoa hati ya kukamatwa kwake. Mtu yeyote anayetumia macho yake, mwenye moyo na mwenye dhamira timamu anapaswa kutambua uharibifu mkubwa alioleta na kuelewa vyema kuwa anastahili kufikishwa mbele ya sheria. Senator Mark Warner wa Marekani amekiri kwamba hakuna tishio lolote linalokaribia kutoka kwa Iran dhidi ya Marekani. Mark Warner, senator wa chama cha Demokrasia, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya habari za usalama ya Senate, amesema kwenye mahojiano ya Julai 19, 2026 na television ya CBS News kwamba akiwa mjumbe wa kundi la watu 8 ambao ni viongozi 8 wakuu wa bunge walio na uwezo wa kupata habari za kijasusi za kiwango cha juu zaidi, naweza kusema wazi kwamba hakukuwepo na tishio lolote la karibu dhidi ya Marekani kutoka kwa Iran. Akibainisha kuwa makombora ya dola milioni 2.5 yanatumiwa kuangusha ndege zisizo na rubani za Iran zenye thamani ya dola 50,000, Warner amekiri kwamba Marekani imeshindwa kabisa kupunguza uwezo wa makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Akiashiria kwamba vita dhidi ya Iran vilianza bila mpango, amesema ikiwa mtu atazingatia lengo kuu lililotangazwa rasmi na utawala wa Marekani la kutaka kubadilisha utawala wa Iran, wale walio madarakani kwa sasa nchini Iran ni wabaya zaidi kuliko watangulizi wao. Senator Warner amesisitiza kwamba hakuna maendeleo yoyote yaliyopatikana katika kufikia madini ya urani iliyorutubishwa Iran, jambo linalohitajia wanajeshi 15,000 kuwa katika ardhi ya Iran, lakini hakuna mtu yeyote aliye tayari kufanya hivyo. Kauli hizi zilizotolewa na mmoja wa maafisa wenye ujuzi mkubwa wa idara ya ujasusi ya Marekani zinapingana wazi na madai ya Trump kuhusu sababu za kuanzisha vita na Iran, yaani tishio lililokuwa karibu kutokea. Mnamo tarehe 28 Februari, Rais Donald Trump wa Marekani alianzisha operesheni za kijeshi dhidi ya Iran kwa kisingizio cha kuondoa tishio lililokuwa linakaribia. Hata hivyo, Warner ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Senate ya ujasusi na anayepata taarifa za kijasusi za karibuni kabisa, anasisitiza kwa kusema, sikuona taarifa yoyote ya kijasusi iliyoonyesha kuwa Iran ilikuwa karibu kufanya shambulio la kushtukiza dhidi ya Marekani. Amesisitiza kuhusiana na hili kuwa tishio dhidi ya Marekani halikuwa karibu kutokea, kwa hivyo kuweka vikosi na kambi za eneo katika hatari ilikuwa uamuzi binafsi wa rais na sio hatua ya kukabiliana na tishio halisi. Jambo la msingi ni kwamba Warner alifanya ukosoaji wa kupinga vita si tu katika miezi ya mwisho ya vita, bali siku chache tu baada ya kuanza vita hivyo, yaani tarehe 1 Machi 2026. Kusisitiza msimamo huu na afisa mwandamizi wa idara inayopokea taarifa za kijasusi kunaashiria kuwa madai ya tishio la karibu ilitiliwa shaka kubwa na jamii inayoshughulikia masuala ya ujasusi ya Marekani. Swala muhimu ni kwamba ikiwa tishio la karibu ndicho kilikuwa kisingizio cha Trump kuanzisha vita dhidi ya Iran, basi malengo halisi ya vita hivyo yalikuwa yapi? Warner amebainisha kuwa utawala wa Trump ulitumia wiki 2 kamili kufafanua malengo yake ambayo yalijumuisha kubadilisha utawala, kutoa urani iliyorutubishwa Iran, kudhoofisha uwezo wa Iran wa makombora na ndege zisizo na rubani, pamoja na kulinda usalama wa lango bahari la Hormuz. Hata hivyo, baada ya miezi 5 ya vita visivyo na tija dhidi ya Iran vilivyosababisha vifo na majeraha mengi kwa wanajeshi wa Marekani, uharibifu mkubwa wa vituo na vifaa vya kijeshi vya Marekani na gharama zinazofikia takriban dola bilioni 100, hakuna hata lengo moja kati ya hayo lililofikiwa. Kuhusu suala la mabadiliko ya utawala nchini Iran, Warner amekiri wazi kwa msingi wa fikra za Wamarekani kwamba wale walio madarakani sasa ni wabaya zaidi kuliko utawala uliopita. Kuhusu urani iliyorutubishwa Iran, bado inahifadhiwa katika vituo vilivyo chini ya ardhi, ambapo kuiondoa huko kunahitajia wanajeshi wasiopungua 15,000 wa nchi kavu na kwa muda wa wiki moja. Kuhusu uwezo wa Iran wa makombora na ndege zisizo na rubani, Warner amesema wazi kuwa tumefeli kabisa kuhusu swala hili. Zaidi hayo, tofauti ya harama katika kukabiliana na
makombora na ndege zisizo na rubani za Iran ni ishara ya kufeli kimkakati kwa Marekani. Hatimaye, kuhusu matokeo ya kufungwa lango bahari la Hormuz, Wan amebainisha kuwa bei ya petroli huko Virginia ilikuwa dola 2.81 kabla ya vita dhidi ya Iran, ambapo sasa imefikia dola 4. Matamshi yake Wan yanachukuliwa kuwa ya maana sana kwa sababu yeye si mchambuzi wa nje, bali ni mmoja wa maafisa wachache walio na uwezo wa kufikia viwango vyote vya taarifa za kijasusi nchini Marekani, na amedumisha msimamo wake wa kuikosoa siasa za Trump tangu mwanzo kabisa wa vita dhidi ya Iran. Wakati seneta mkuu aliye na hadhi ya kufikia kiwango cha juu zaidi cha habari za kijasusi nchini Marekani anasisitiza mara kwa mara kwamba hakukuwepo na tishio la karibu, malengo yaliyotajwa ya vita hayajafikiwa na mapendekezo ya wataalamu kuhusu kupunguzwa gharama za vita yanapouzwa. Vita hivi kabla ya jambo lolote vinakuwa ni vita vya kujitakia na sio vya dharura. Hayo yakiendelea, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, serikali ya Uholanzi imeamua kupiga marufuku uingizaji, ununuzi na uuzaji wa bidhaa zinazozalishwa katika maeneo ya vitongoji vya walowezi wa utawala wa Kizayuni, na hatua hiyo inaelezwa kuwa ni sehemu ya msimamo wa Uholanzi wa kutotambua uhalali wa vitongoji vilivyojengwa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kwa kuzingatia sheria za kimataifa na maamuzi ya Umoja wa Mataifa. Kile kitakachoendelea nitaendelea kukujuza. Shukran kwa baba wa kivita.